Habari yako kijana? Nzuri sana. Kwa mzima? Bwana unajifanya aje na tishu yangu bwana? What is your problem bwana? What is your problem? Sio nataka kweli. Sasa unakienda show unaenda na tishu yangu, si lazima ujue hapa ni kuna protocol. Kuna lazima ujue. Bwana hii show ni yangu. Kama unataka kuingia show unanipea pesa ndio nakukatia tishu bwana. Yaani unaweza ongelesha utumishi kwa wote hivyo. Utumishi gani bwana? Unaniambia utumishi gani jajana mlikuwa mnanidupiga tia gas? Tia gas gani unaniambia utumishi? Tafadhali naumia tu. Sitakupatia bwana. Kunipatia pesa bwana. Show ni show. Kuingia choo ni so, acha uje. Unani charge so. Kwani economy imepanda bwana. Mbao gani? Niko na 20. Kama ni 20 bomb mnakupatia uhuruba kujipanguze nayo. My friend, wacha madharau. Hakuna kimadharau gani? Unaweza kuja hapa eti wewe ni polisi, kama wewe ni polisi unaweza ingia hapa upende usipende. Uwezi ingia bwana. Choo yangu. Choo yangu yenyewe nimeje bwana unacheza na mimi hautaingia. My friend. Hautaingia. Unajua mimi nani? Usinifanyie kitu nako nifanyia. Nitaingia hapo. Hautaingia bwana. Mundu pige tia gashukiwa manamana alafu kuje sasa hapo uingie kwa choo yangu by force. Leta mia bwana. Kwani mimi imetupandia? Ni nini? Unaniambia nini? Nitaingia hapo. Uwezi ingia bwana. Hii ni mali yangu. Ukitaka kuingia nipatie soli. Kila kitu imepanda, uchumi imepanda. Wewe sasa ushakula chakula yako unakuja kuja kunijazia choo. Wengine sisi tunakufa njaa. Eti tunakuja hapa kutumia choo yangu eti. So siwezi ingia kwa choo. Au ukiingia ni uwezi ingia bwana. Unaingia kama nani? Eti wewe ni utumishi kwa nani? Tupatane bwana. Kuja hapa ananiambia tu kuingia choo yangu eti utumishi kwa watu. Utumishi kwa nani? Mpiga kiaga.